بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وزين أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، katika madarasa haya ya Muqaddima al-Hadramiyya katika makruhati al-wudu, yani mambo ambayo ni makruhu kwa mwenye kutawala, na tumetaja mara nyingi, naomba mpaka tuyakariri mpaka yabaki kwenye akili, tufahamu jamani namna ambavyo maulama wanafahamu nususi na kueleza sheria. Sio kila sunna ukiacha basi umefanya makruh. Tumeeleza mara nyingi, sio kila sunna ukiacha basi ni makruh, lakini kuna baadhi ya sunna ukiziacha ni makruh. Tumeelewana? Ukiacha baadhi ya sunna tutakwambia umekhalifu sunna, umeacha sunna, hujafanya makruh. Lakini kuna mambo ukiacha utakuwa umefanya sasa makruh. Na tukatoa mfano kwenye hizi swala za sunna, kuna tofauti kubwa kwa mtu mwenye kuacha labda swala ya witri na mtu mwingine labda kuacha sunna ya udhu. Nafikiri mwajua sunnatul udhu. Tunaitaja sunna ya udhu jana. Sio? Kuna tofauti kubwa baina ya mtu mwenye kuacha ina kuacha ina. Mwenye kuacha witri, tuambia amefanya makruh. Lakini mwenye kuacha sunna ya udhu, tuambia ameacha sunna. Tumeelewana? Kwa ajili ile sunna ya witri ni nguvu, ina nguvu ama ni yani ina uzito kuliko, imetiliwa mkazo kuliko sunna ya nini? Ya kutawala. Tumeelewana? Sasa sema Sheikh faslun fi makruhati al-wudu. Soma. Hebu. Soma kutoka. Soma wewe. Utachelewesha. Faslun. Faslun. Bismillahirrahmanirrahim. Sema Sheikh rahimahullah. Faslun fi makruhati al-wudu. يكره الإسراف في صب فيه، وترك تخليل اللحية الكثة، وتخليل اللحية الكثة للمحرم، والزيادة على الثلاث، والاستعانة بمن يغسل أعضاءه إلا لعذر. فصل في شروط الوضوء، وبعضها شروط النية. شروط الوضوء والغسل: الإسلام والتمييز والنقاء عن الحيض والنفاس، وعما يمنع وصول الماء إلى البشرة، والعلم بفرضيته، وألا يعتقد فرضا من فروضه سنة. والماء الطهور، وأن يجري الماء على الوضوء، ودخول الوقت والموالاة بدائم الحدث. نعم. لا إله إلا الله. سمع الشيخ رحمه الله فصل في مكروهات الوضوء. Fasli hii atazungumzia mambo ambayo ni makruhu kufanya kwa mwenye kutawala. Sema Sheikh rahimahullah, yukrahu al-israfu fi as-sabb, ni makruhu mtu kufanya israfu katika kujimwagia maji. Ni makruhu kufanya israfu, ni makruhu leo katajimwagia maji kwa tawala kufanya nini? Israfu. Lakini ndugu zangu, hapa makruhu wake ni wakati gani?
tushawahi kutaja na tushawahi kuashiria jambo kama hili. Wakati gani tutasema ni makruh? Ikiwa hakuna sababu ikiwa yale maji ni yako ndio ni makruh, yaani unayamiliki, ni maji yako nyumbani kwako, pale ndio inakuwa ni makruh. Ama maji ya msikitini ni haramu. Maji imetengwa kwa sababu ya kunywa kwa ajili ya kutawadha, ni haramu fanya israfu. Tumeelewa? Maji yametengwa, tulieleza nafikiri mwanzo wa katika madarasa yaliyopita tulisema maji yakiwa yametengwa kunywa hufai kutawadhia, nakumbuka. Sasa hapo yamekwisha, lakini sasa tuzungumzia haya maji ya misikitini. Umekwenda maji mfereji kwa kutawadha, sisi tumesema mtu atakuja kwambia bwana, unajua israfu ni makruh tu. Israfu ni makruh ukitawadha na maji yako nyumbani, lakini ikiwa utatawadha na maji ya msikitini israfu ni haramu. Tumeelewana? Vile vile nafikiri tulieleza katika darasa hili tukizungumzia hayo masala ya kuwa maji yametengwa kunywa, wewe enda kutawadhia. Tulisema pia maji yametengwa ni msikitini wa kutawadha, yani msikitini sehemu ya kutawadha, si sehemu ya kuoga, ni haramu kuoga. Tulitaja ni mambo ambayo watu hufanya wakidhani kuwa hakuna nini. Jamani, siku ya kiyama tutaulizwa, siku ya kiyama tutaulizwa. Jana kwa wale ndugu zetu kuna Mubarak hapa tukitaja masala fulani, kisha ikaja swali, je, mtu akifanya lile jambo, yani hukumu ya kuketi msikitini mtu akiwa na janaba, tulisema haifai, sio? Tunajua tayari kuketi msikitini bila janaba, na ikiwa yana janaba haifai. Sasa akauliza, je, mtu akiketi kusudi hana udhuru wote? Maana tulisema akiwa na udhuru hana dhambi. Pata jawabu, ukiketi bila udhuru ni dhambi. Atamwambia nini Mungu? Ukiketi bila udhuru ujue ni dhambi, kwa lazima ujipange. Dhambi sio mchezo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tujipange. Sawa, kupita tulisema takuja inshallah, katika wiki pia tutasoma. Asema Sheikh, la ilaha illa Allah, al-israfu fi sabbi fihi. Ya kwanza ni kufanya israfu katika kujimwagia yale maji, ni makruh. Sawa, kisha yeye yani katika kitabu ambacho wewe ulichokisoma Amiri ndio unacho, akwambia watarku takhlili lihya, watarku takhlili lihyati al-kaffa. Hiyo ibara hiyo haiko hapa kwetu. Ibara hii watarku takhlili lihyati al-kaffa haiko kwetu, haina neno. Taieleza watarku takhlili lihyati al-kaffa, maana yake ni kuacha kutia vidole kwenye ndevu. Sio pale kwenye sunna za udhu tulisema miongoni mwa sunna ni utie vidole chini ya ndevu, hivyo sio baina ya ndevu, ikiwa ndevu ni nyingi, sio? Sasa kuacha kutia hivyo vidole ni makruh. Wa tarku takhlili lihyati al-kaffa, na kuacha kutia hivyo vidole kwenye ndevu ambazo ni nyingi. Tumeelewa? Amir, tumeelewa? Unasema kuacha kutia, yani mtu asipotia vidole, ile ni makruh. Sawa? Haya. Kisha asema Sheikh, wa takhlilu lihyati al-kaffati lilmuhrim. Haya, sasa makruh mingine, na hapa hii ibara hii ni makruh, lakini kwa khilafu, maulama wamekhtalifiana. Akwambia ni makruh kutia vidole kwenye ndevu kwa mtu aina gani? Yani ndevu ikiwa ni nyingi, kwa mtu aina gani? Al-muhrim, yule ambaye amehirimia hija, yule mtu aliyotia nia ya hija. Yani mtu ambaye yuko kwenye hija ni haramu afanye ni makruh kutia vidole chini ya ndevu nyingi. Ile kutia vidole si sunna asli, kwambia isipokuwa ukiwa wewe una ihram, ni makruh. Sawa, lakini hii ni kauli katika madhehebu. Kuna kauli nyingine na zote zimetoshana, yani nguvu za hizi kauli zote zimetoshana. Yani ile hii kauli iliyoandikwa hapa ni kauli ya Ar-Ramli, al-Imam Ar-Ramli. Ibn Hajar akwambia la, hata yule ambaye anahiji yule ni sunna afanye nini? Atie vidole chini ya ndevu ama ndani ya ndevu zake zikiwa nyingi, lakini kwa upole pole, yani asifanye kwa nguvu. Kwa nini jamani? Ni makruh. Waona kwa nini mwanachuoni mmoja akwambia ni makruh kufanya nini? Kutia vidole ikiwa umehirimia. Kwa nini? Wengine nywele wengine inatoka. Nywele inatoka, na kwenye hija tulizungumza nafikiri kwenye kitu cha kwanza, ni haramu kufanya nini? Kutoa nywele. Ni haramu kukata kucha, ni haramu kutoa nywele. Sasa ni haramu, ndio maana yule akakwambia, Imam Ramli akakwambia basi ni makruh hapa, maana yake tunachelea, tunaogopea nini? Lakini al-Imam Ibn Hajar akwambia la, wewe waweza kufanya lakini kwa upole.
fanya kwa upole. Kwa hiyo kwake ni sunna, lakini kwa Imam Ramli si nini? Ni sunna, bali ni makruh. Tumeelewana? Sawa. Bismillah. Asema wa ziyadatu ala thalath, miongoni mwa mambo ambayo ni makruhu ni kuongeza. Yani wewe umetawadha mara 3 uongeze. Aziyadatu ala thalath, kuongeza zaidi ya mara 3. Shatawadha mara 3, mbona uongeze mara 4 mara 5? Makruhu. Hapa turudi pale pale, ni makruhu ukiwa watumia maji yako, ukiwa watumia maji yako. Maji ya msikitini ni haramu pale pale, jamani, elewana. Maji ya msikitini yamewekwa, utawadhe mara 3, mbona utawadhe zaidi mara 3? Tuko pamoja? Kwa hiyo ikiwa wewe umetawadha mara 3 nyumbani, maji sini yako, ndio makruhu ukiongeza. Hakuna dhambi, lakini makruhu. Lakini ukija msikitini ukatawadha mara 3 ukataka kuongeza 4, tukwambia haramu, ufai. Na ukiona mtu yongeza, mzuie. Ndio sheria, bwana, mzuie kwa upole na nini na nini na hikma na adabu, lakini mzuie, lakini haramu. Sawa. Wa ziyadatu ala 3, na kuongeza zaidi ya mara ngapi? Mara 3. Na pia kupunguza, yametaja tu kuongeza, pia kupunguza ni makruh. Kutawadha mara 1 au mara 2 makruh bila sababu. Kwa maji ni kidogo, tumeeleza. Kwa maji ni kidogo, utawadha tu mara 1 1. Ikiwa maji ni kidogo, za kutawadha mara 2, tawadha tu mara 2 2. Lakini la maji yanatosha, kama uko ndo hayo maji ya msikitini ni sunna ufanye mara 3. Ukihalifu ni makruh. Imekuja katika hadithi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ametawadha, alipomaliza ametawadha mara 3. Alipomaliza akasema, huu ndo udhu wangu na udhu wale waliokuja kabla yetu. Faman naqasa au zada alayhi faqad dhalama, yote ambaye atapunguza ama atazidisha basi amedhulumu. Yaani amejidhulumu, mimi nimekosea. Tunaelewana? Wa ziyadatu ala 3. Tamam. Wa ziyadatu ala 3, miongoni mwa makruhu ambayo yanafungamana na inaitwaje mambo haya, lakini pia itakuja kule kwenye nini, kwenye kujitamba. Ilikuwa ni makruhu kutawadha, la ilaha illa Allah rasulullah, ni makruhu kutawadha katika maji ambayo yametulia. Ni makruhu kutawadha katika maji ambayo yametulia, isipokuwa ikiwa maji mingi haina. Lakini hivi tu kawaida kutawadha kwenye maji ambayo yametulia, la makruh. Sawa? Hususan ikiwa ni mko wengi. Basi hizo ndo makruhati ambazo tutosheka nazo katika kitabu hiki. Ndio tukamwambia jana, hii fasli hii hakufanya nini? Hakurefusha sana shekhi, kwa sababu kuna ngoma. Faslun fi shurutil wudu. Sasa atazungumzia masharti ya kutawadha. Fasli hii atazungumzia masharti ya kufanya nini? Ya kutawadha. Na alhamdulillah kwenye kitabu kile cha Safina tulizungumzia, kitabu cha pili. Sisi tulianza na risala, kisha tukaenda kwenye Safinatun Najah. Safinatun Najah tulizungumzia masharti ya kutawadha. Tulizungumzia. Hapa pia tutazungumzia hapa kidogo kwa upana kidogo tu, si sana. Asema Sheikh rahimahullah, faslun fi shurutul wudu'i. Shurutul wudu'i wal ghusl. Hapa atazungumzia masharti ya kutawadha pamoja na masharti ya kuoga. Kwa pamoja. Akwambia shurutul wudu'i wal ghusl al-islam. Masharti ya kutawadha na kuoga, ya kwanza kabisa ni nini? Ni Uislamu. Lazima yule mwenye kutawadha, mwenye kuoga awe Muislamu. Isipokuwa nani? Tuliwahi kutaja kwenye Safina ama tukutaja? Nafikiri kama tulitaja, kama hatukutaja tutataja sasa. Yaani nisema wewe ukitaka kutawadha lazima uwe Muislamu. Isipokuwa kuna mtu ambaye si Muislamu na kuoga kwake kuna swehi. Tawadha kuswehi, lakini kuoga kwake kuna swehi. Yaani yeye si Muislamu lakini akioga ina swehi. Sisi tunasema haya ni masharti ya kutawadha na kuoga. Lakini kuna mtu ambaye si Muislamu lakini akioga ina swehi. Hatukutaja. Bismillah. Anataka kusilimu. Fikiria jambo ambalo tumetaja. labda ni wale Muislamu tayari. Sasa tunini tujizoeshe masaili ya kifiqhi, si uzuri mtu bahatisha. Kama sijawahi kutaja itakuwa sawa, haina nini. Lakini labda ni maana siku nyingine ikiwa hujui utaona afadhali ni hatari.
na ni hatari. Kwa hivyo afadhali mtu kusema mimi sikumbuki. Sasa nafikiri labda ulisema hivi, lakini kama kusema kama hivi. Kwa hiyo sijui kama tulitaja, lakini tunaweza kuwa tulitaja, tunaweza kuwa hatukutaja mwanamke ambaye ni ahlul kitabi, yani mwanamke ambaye labda ni Mkristo ama ni Yahudi, zinaruhusiwa kwa mwanamume kumwoa kwa masharti. Tulieleza nani tutakusudia nani kusema ahlul kitabi. Nilikukarria na nakariri tena, nilizungumza juzi, nazungumza tena kuwa mtu ambaye ni ahlul kitabi, Mkristo ambaye twafaa sisi kumwoa, ama Yahudi ambaye twafaa kumwoa, ni Yahudi aina gani? Tukwambia hao Mayahudi na Wakristo wako aina mbili. Kuna watu ambao tayari nasaba yao inajulikana kawaida, yani si nasaba, lakini utasema kama mababu zao wanajulikana, wao ni makabila ambayo yanajulikana. Hili ni kabila la Kiyahudi, hili ni kabila la Kikristo, yanajulikana. Mfano wale Mayahudi ambao hivi sasa wako Israeli, utasema wale khalas wanajulikana ni Mayahudi, sio? Na kuna Wakristo wengine wako pale Masri, wanaitwa Coptic sawa. Hao ni Maqibti. Hao ni Maqibti. Hao Maqibti familia ya Firauni, ndio kuna Firauni. Hawa pia wanajulikana kwa Wakristo tangu hata wakati wa maswahaba. Sawa, ni mifano hiyo. Na utapata nchi kama hizo, utapata kuna watu ambao tangu kitambo yale maarufu mababu zao. Mtu kama huyu tumwambia sharti ya wewe kuruhusiwa kumwoa ni rahisi sana. Sharti ya wewe huyu kumwoa ni rahisi sana. Sharti ya wewe kuruhusiwa kumwoa nini? Usijue tu, ama yeye asijue, yani yeye mwanamke asijue tu kuwa kuna mmoja wa mababu zake ashawahi kusilimu baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Basi asijue, hilo ndo sharti. Yeye bora tu asijue. Na utapata wengi wao hawajui. Manake wengi wao hawa nasaba zao hawajui hata babu watano ama babu wa sita. Si kama Waislamu ama tuseme si kama Waarabu. Waarabu wanachunga nasaba jamani. Ni raha sana ukiwasikiza wale wakieleza nasaba zao. Si mchezo bwana. Waarabu kusema ukweli wamejali na nasaba. Na hao wazungu wamekuja wataka kutoa ada hii. Utapata hao sio Waislamu huko kwetu. Hata babu yake wanne hafanyi nini? Hamjui. Yeye amjua babake, amjua babu yake mmoja tu. Umwambie baada hapo ajui. Ndio ada zao hawajali mambo ya nasaba. Lakini la, Waarabu tangu kitambo wanapenda elimu ya nasaba. Kuna watu kijijini aweza kukwambia yule ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani mpaka mababu 10 15. Yule ni kata hivi. Kuna watu wanajua elimu. Hata Saidina Bakar alikuwa anajulikana kwa elimu. Radhiallahu anhu. Falmuhim, lakini huyu ni mwanamke aina gani? Tunasema ni mwanamke ambaye asili yake mababu zake wanajulikana, au kabila la wale wa Qibti, Mayahudi, sawa. Kisha kuna hawa Kristo wengine, hawa huku kwetu ama wale kule uzunguni. Nchi nyingi za uzunguni Kristo amekwenda baadaye, ama Amerika. Wanawake wale ni wanawake ambao asili yao inajulikana, wao si nani? Sio Kristo ama si Mayahudi, yani ilikuwa hawana dini. Hawa sharti ya wewe kuruhusiwa kuoa, wajua nini? Ni uwe una uhakika kuwa, fahamiane, yule wa kwanza tunakwambia bora tu tusijue babu yake yoyote ambaye aliwahi kuingia katika Uislamu. Hao wengine tukwambia ni lazima uwe una uhakika kuwa hakuna mmoja katika mababu zake aliingia Uislamu, ama tukwambia yule wa kwanza aliyokuwa Mkristo, yule babu yake wa kwanza aliyokuwa Mkristo, alikuwa Mkristo kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Lazima ujue. Maana yake nini? Lazima ujue nasaba yake mpaka wakati wa nani? Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana hii kweli? Inawezekana. Kwa hivyo hawa Kristo huku usikia wanaume wakwambia, bwana lakini si yafaa kwa ahlul kitabi, si ahlul kitabi hao. Fahamiana, zile ni shahwa tu wanaume wanazitaka. Si ahlul kitabi hawa. Na utakwenda utajitia kwenye ndoa ni batil. Hata wakisilimu. Sasa wakisilimu kwani ni Kristo? Allahumma salli ala. Hivi ni ikiwa iko na yani ahlul kitabi ikiwa yani unaacha vile vile na unaishi nao hivyo bila lakini kuna sheria. Unaruhusiwa, kuna sheria. Kwanza nimesema si ahlul kitabi hao. Na kwa nini mume amepewa ruhusa? Kuna hawa wasiokuwa Waislamu wanakuja wanakijaribu kushambulia Uislamu, ili pia fadhali labda tulitanabahisha liwe wazi. Ndio maana angalia Amiri maskini ameshangaa. Unamuoa vipi mtu na unamwacha katika Ukristo? Hii ni kwa ajili ya Uislamu, ni dini ya uadilifu. Kivipi? Kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu vipi mwanamume aruhusiwe kuoa ahlul kitabi lakini mwanamke asiruhusiwe? Mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na ahlul kitabi, hairuhusiwi. Hata kama hawa ahlul kitabi ambao tumesema masharti yametimia, haifai, haramu, na ndoa haisihi, ni batil.
Sasa anakuja anasema mbona wanaume pekee yao wanaruhusiwa? Fahamu dini, jua dini. Katika familia nani ndio kiongozi asli? Mume. Mwanamke akitaka kitu anamwambia nani? Anamwambia mume. Anataka kupelekwa mahali anamwambia nani? Uislamu unakuamrisha wewe mume mpeleke kanisani. Mwanamke akitaka kupelekwa sehemu yake ya ibada, kanisa ama ile la Kiyahudi sijui unampeleka. Sasa piga hesabu, Muislamu, mwanamke wa Kiislamu ameolewa na nani? Na mwanamume asokuwa Muislamu. Uislamu hauwezi kumcontrol yule mume, umwambie mpeleke mke wako msikitini akitaka kwenda, mpeleke mke wako darasani akitaka kwenda. Hawezi. Maana dini yetu inatuamrisha sisi tuliokuwa nani? Waislamu. Ndio maana mume amepewa fursa hiyo, na pia ni fursa ambayo amepewa, ni ruhusa tu, sio jambo bora, sio bora kabisa, na imeleta shida sana katika jamii. Pamoja na kuwa wanakosea katika wanavyoa, lakini inaleta shida ya mambo ya ndoa, kama wanavyosema wenyewe, ni kutia mkono hapo kizani, ni kujaribu. Waweza kuoa, wakati wa kuoa mashallah yule mwanamke labda mmeelewana vizuri sana, lakini mambo yakatokea katika maisha maskini mkaachana. Kama sahaba, kuna masahaba walioachana, sio? Sasa yakitokea watoto wanaenda kwa nani? Nafikiria umemwona mwanamke Mkristo, watoto wakiwa bado ni wadogo, wakaenda kwa mama, sio watakuzwa kinini Kikristo. Sababu nani? Sababu ni wewe. Kwa asili ni kwa la si bora. Fal muhimu, sasa turudi kwenye masuala yetu ya fiqh hapa. Yaani masuala ya hapa. Haya yote masuala ya fiqh, lakini turudi kwenye masuala haya. Mwanamume amemuoa mwanamke ambaye ni si Muislamu. Nafikiria masuala hivi ninavyozungumza kama ambaye sikuyataja kwenye safina. Mbona sikuyataja nalo? Mtu amemuoa mwanamke ambaye si Muislamu. Mwanamke amemaliza hedhi yake, atamwingilia vipi? Hairuhusiwi mpaka afanye nini? Mpaka aoge. Ataoga vipi? Na tumesema nia haisihi kwa Muislamu. Tukwambia huyu ni mwanamke. Maadamu wewe umepewa ruhusa umoe, basi pia kule kwenye kuoga ile nia imefanya nini? Imesameheka. Akioga yeye kwa kukusudia kuwa anajisafisha kwa ajili ya mume wake, inaswihi. Tumeelewana? Kwa hivyo Uislamu ni sharti ya kutawadha na ni sharti ya kuoga, isipokuwa kwa mwanamke ambaye ni katika ahlul kitabi. Ikiwa ameolewa na Muislamu, basi josho lake kule kuoga kwake kutaswihi, pamoja na kuwa yeye si nani, yani nia yake ya kuoga itaswihi pamoja na kuwa yeye si Muislamu. Tumeelewana? Na kwanza al-Islam. Ya pili akwambia watamyiz. Sharti ya pili ni nini? Ni tamyiz. Sharti ya pili ni tamyiz. Tamyiz ni kuweza kupambanua mambo. Naeleza mara nyingi. Tamyiz ni mtu awe na uwezo wa kupambanua mambo. Yani anaweza kujua. Yani si mtoto mdogo ama si wazimu. Mtoto mdogo wa miaka 5 labda ukimwambia upande wa kulia ni wapi, hajui. Kushoto ni wapi, hajui. Kitu kizuri na kibaya labda hawezi kufanya nini? Yule bado ni mdogo. Tamyiz ni kuweza kupambanua mambo. Sasa wewe ukimwambia mtu atawadhe na yeye hawezi kupambanua mambo, mara ataanza na miguu, kisha tenda kwenye kichwa, kisha kwa hivyo udhu pale haufanyi nini? Hausuhi. Kwa lazima awe na upambanuzi, yani anaweza kupambanua mambo ndio udhu usuhi. Isipokuwa pia hapa kuna mtu amesameheka, yani pamoja na kuwa yeye hana tamyizi, yani hawezi kupambanua mambo, lakini udhu wako utafanya nini? Utasuhi. Mtu gani? Nataka uende ukahakikishe kwenye kitabu cha Safina tulitaja au hatukutaja, na kama tumetaja itakuwa hii ni ishkali jamani. Mimi nakumbuka na si tunakumbuka, sikuwa nakumbuka, na tena tumesomesha watu wengi hii Safina, lakini tu natarajia kuwa tumetaja. Kama hatukutaja ni upungufu kwangu. At-tamyiz ni sharti isipokuwa kwa mtoto mdogo ulioenda naye hija. Inshallah tupeleke. Umekwenda hija na mtoto wako mdogo, mfano Idi, sio? Idi. Umekwenda naye hija, yule ni mdogo, yule hawezi pambanua mambo. Labda Abduli anaweza kuwa pambanua mambo. Nasema mpita miaka 7 Abduli. Basi Abduli anaweza sema pambanua mambo. Ama Idi hapambanui mambo. Idi hapambanui nini? Mambo. Sasa umekwenda naye hija. Inshallah Mungu atuwafikie tena. Lakini hija siku ile kutufu. Na akitaka kutufu kama yeye mwenyewe ana uwezo atatufu tu. Yaani utakuwa umshika mkono wazunguka naye. Sasa yeye huyo Abduli anao aitwaje, ukitaka kutufu afwan lazima afanye nini? Atawadhe. Ukumbuka sisi tukisema mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu ni kutufu. Maana yake ukitaka kutufu lazima
uwe msafi lazima uwe umetawadha. Sasa yule akitaka kutawadha atatawadha vipi? Na ile hautamtawadhisha yeye, na ndio utamtilia nia, wewe ndio utamtawadhisha, kumuosha, amtia maji puani, mdomoni, puani, kamuosha uso, kamuosha mkono, nia ndio utatia wewe, ndio utatia, maana yeye afahamu kitu. Tumeelewana? Na vile vile mtu ambaye ni majinuni hivyo hivyo akiwa ataenda hija, yani mtu unajua majinuni, mtu wake yani yule kama wali wake anaweza kwenda naye hija, na ndio atakuwa anamdhibiti, basi pia anaweza mtoje majinuni. Mwelewa nani? Yani mwenye wazimu, sio? Tumeelewana? Kwa hivyo haya masharti mawili, lakini kidogo kuna exception, yani kama unavyosema, yani kuna watu wamesameheka, pamoja na kuwa si Waislamu, kuoga kwake kutasihi, na yule mtoto mdogo pamoja na kuwa hapambanui mambo, ama majinuni pamoja na kuwa hawapambanui mambo, lakini tuambia lau wakenda hija kule watatufu, na hawezi kutufu ila kwa nini? Kwa kutawaka. Basi ile udhu wake unasameheka kule, pamoja na kuwa hawana pambano. Sawa? Anasema shekhe wa tamyiz, na kupambanua mambo. Kisha asema shekhe wanaqa'u min al-haydhi wan-nifas, wanaqa'u min al-haydhi wan-nifas, na kuepukana. Sasa pia udhu uswihi ama kuoga kuswihi, la ilaha illallah, ni mtu awe ameepukana au amesafishika kutokana na hedhi na kutokana na nini? Na nifasi. Mtu asiwe na hedhi wala asiwe na nifasi. Mwenye hedhi na mwenye nifasi hafai kutawadha na hafai kuoga. Tumeeleza katika madarasa yaliyopita, tumeeleza katika vitabu vilivyopita, na pia madarasa yaliyopita katika kitabu hiki nasema mambo ambayo ni haramu, sio? La ilaha illallah, mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu tuliyataja, sio? Ama kwenye kitabu hiki hajataja mambo ambayo ni haramu, itakuja baadaye. Mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye ana hadathi, yani hana udhu tulitaja, lakini kwenye vitabu vingine tayari tulisema mwenye hedhi ni haramu atawadhe ama aoge, yani ajitahirishe kwa nia ya ibada. Unakumbuka? Basi imetokana na hapa kuwa miongoni mwa masharti ya udhu lazima awe amesafishika ama ameepukana kutokana na hedhi na nini? Na nifasi, ni damu ya hedhi na damu ya nifasi. Pia hapa kuna isipokuwa isipokuwa mwanamke mfano ameenda hija, mwanamke aweza kuwa na hedhi na kaenda hija bwana. Ukaenda hija ni sunna uoge ihram kabla ya kuvaa ile ihram na kutia nia ya hija, kuhirimia hija, ni sunna ufanye nini? Uoge. Sasa wewe ukitaka kuoga na una hedhi na nifasi, utaambiwa hapa bwana ni haramu kwa mwanamke kuoga ikiwa ana nini? Tukwambia la, pale amesamehe, pale ni sunna bado. Ama siku ya Eid, siku ya Eid mwanamke akitaka kuoga ni sunna pamoja na kuwa ana hedhi. Yani kama ana hedhi tuambia hata kama una hedhi bwana oga, ni sunna kwa mwanamke mwenye hedhi pia aoge. Haina nini? Sawa? Na nifasi pia ni vile vile. Tumeelewana? Anaoga lakini hawezi nenda haswali hanini, yeye anaoga tu, anaoga ni sunna. Manake kuoga siku ya Eid tutakuja kusoma baadaye. Kuoga ama lile josho la siku ya Eid sio kwa ajili ya swala ya Eid. Lile ni josho kwa ajili ya siku, tofauti na siku ya Ijumaa. Maana wanatuambia siku ya Ijumaa kule kuoga ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya Ijumaa, swala ya Ijumaa. Lakini siku ya Eid kuoga ni kwa ajili ya swala ya Eid? La. Ni kwa ajili ya siku nzima ya Eid. Ndio maana hata mwanamke mwenye hedhi ile siku ya Eid ni sunna afanye nini? Tumeelewana? Wanaga'u min al-haydhi wan-nifas. Kisha asema shekhe wa amma yamna usul al-ma'i ila al-bashara. Sharti nyingine ni pia kuepukana, yani wa amma yamna, yani na aepukane pia na nini? Aepukane kutokana na vitu ambavyo ama kitu ambacho kinazuia maji kufika kwenye ngozi. Wa amma yamna usul al-ma'i ila al-basharati, na aepukane na kitu ambacho kinazuia maji kufika kwenye nini? Kwenye ngozi. Ile rangi labda imebaki pale, rangi ya kupaka kwenye ukuta, umepaka rangi, si kuna matone yanaweza kubaki kwenye ngozi, basi maji hayafiki pale, ombe yale matone lazima utoe, ile rangi lazima uitoe, ndio utawacha. Tumeelewana? Amma yamna usul al-ma'i ila al-bashar. Sawa? Ndio tukasema pia, sio kama ukumbuka tukizungumzia kuhusu kuosha miguu kwenye kutawadha, kusema mtu ambaye ameweka Vaseline, nisema ile Vaseline lazima afanye nini? Lazima itoe kwenye miguu. Mtu ametia Vaseline kwenye yale mipasuko, kwambia Vaseline lazima uitoe. Hii ni ikiwa kile kitu kina kama germ, yani germ ni nini?
Mimi nimefikiria kwa Kiswahili nimeshinda. Kile maji inateleza sio? Teleza Haingii ndani. Lakini lau mtu ataweka mafuta haya ya kawaida, yani si ya kawaida lakini mafuta ya maji maji. Mafuta ya maji maji, mafuta ya mafuta ya nazi. Ya maji maji haina neno. Hata kama itakuwa itaje yameenea mkono. Kisha ukimwaga maji unaona kama imeteleza, haina neno. Maana yale ni maji maji. Lakini mafuta ya Vaseline hivi, maana ile Vaseline ni solid, ni kama solid hivi. Ina layer kwa lugha yao. Jirm hiyo ni layer. Jirm ni kama layer. Layer kwa Kiswahili tunani? Yaani nitakueleza hivi. Unaona ukichukua wino, kalamu. Ukiandika ile ni layer ama ni rangi tu? Ile rangi tu, sio? Lakini hii rangi hii ya nini? Inaitwaje? Coat. Ile ni kama coat. Sasa ndo nauliza Kiswahili utahitaji ndio. Wallahi mmefikiria mmeshinda. Almuhim, bora tu kile kitu kikiwa tu kina kizuizi, kinazuia maji yasifike kwenye nini? Kwenye ngozi, basi ujue lazima uitoe. Sawa? Haya. Tulitaja kwenye kitabu cha kwanza, cha pili na hapa pia tutataja Cutex. Nakumbuka Cutex ni nini, sio? Amiri hajui Cutex ni nini, lakini tukieleza ataijua. Wanawake hususan wakienda maharusini huwa wanapaka rangi fulani kwenye kucha. Ile ngumu. Ile ngumu. Kama ni mweupe kama lazima itolewe. Lazima itolewe. Na ile inazuia maji yasifike kwenye kucha. Kwa lazima itolewe. Kuna machezo. Kuna machezo. Umeelewa? Alhamdulillah. Ndio paka ndio. Na nafikiri pia tukisoma Safina nafikiri uliuliza swali hili. Unasema je, akitawadhi kisha kapaka? Nenda nenda. Sawa? Wa amma yamna usul al-ma'i ila al-bashara. La ilaha illa Allah. Asema Shaykh rahimahullah wal ilmu bi fardiyatihi. Angalia. Wal ilmu bi fardiyatihi. Sharti nyingine ni ajue kuwa udhu ni faradhi, yani ajue ufaradhi wa udhu. Yule mwenye kutawadha ajue ufaradhi wa nini? Ufaradhi wa kutawadha. Yani leo mtu atatawadha kumuuliza bwana nini hukumu ya kutawadha? Kwambia sunna bwana. Yeye itakidi kuwa kutawadha ni sunna. Udhu usihi. Maro yani yote amiri na amiri wawili. Wakumbuka tukizungumzia kuhusu masharti ya kutia nia. Wakumbuka tukizungumza masharti ya kutia nia au masharti ya nia. Tulikuwa tuzungumza udhu pale mwanzo tukasema nguzo ya kwanza ni nia. Nasema nia ina masharti. Mwambie miongoni mwa masharti ya nia ni Uislamu, utamyizi na nini. Miongoni mwa masharti tulisema ni uwe una uhakika. Kujua umelenga ndio vizuri. Ujue kile ambacho umelenga. Sikiza hiyo. Sio kujua tu, yani uwe una hakika, unakukata. Sawa? Acha maliza kisha tena. Nasema sisi tukizungumzia masharti ya nia, tunasema lazima mtu awe na kukata, yani awe na yakini kabisa kile anachokifanya. Sawa? Yani ndio masharti ya nia. Katika masharti ya nia tulizungumzia. Sasa hapa ona kwenye udhu akwambia miongoni mwa masharti ya udhu ni al-ilmu bi fardiyatihi, ni uwe na elimu ya kuwa ile udhu ni faradhi, ni lazima. Manake ukiwa unadhani ama unadhani wewe kwa akili yako ama unajua kwa akili yako kuwa udhu si lazima, sunna, itakuwa wewe katika nia hauna nini, hauna ile kukata. Tumeelewana? Sijui kama utasema ni udhabiti, lakini wewe kuthibiti, yani wewe una hakika mimi ninachofanya na ujue ni lazima ufanye. Sasa hapa usipokuwa na elimu ya kwa udhu ni faradhi, wewe utakuwa katika nia una wasiwasi. Yani tumeelewana? Kisha asema Sheikh wa an la ya'taqida fardan muayyanan min furudhihi sunna, na asitakidi faradhi moja katika zile faradhi za udhu, asitakidi hata moja kuwa ni sunna. Miongoni mwa masharti ya udhu ni mtu asitakidi, asidhanie kuwa moja katika zile faradhi 6 tulizozitaja, ati adhanie kuwa ni sunna. Akidhania hivyo udhu usihi. Yani mfano, hii tulieleza kwa Safina na tueleza tena. Yani mfano mkimuuliza, bwana nini hukumu ya kuosha mikono? Hukumu ya kuosha mikono ni sunna. Anambia udhu wake usihi. Tumeelewana? Lau atadhania kuwa sunna ni faradhi haina makosa. Yani kusukutua, kama kusukutua faradhi bwana, haina neno hilo. Haiathiri. Sisi tunataka zile faradhi usidhanie kuwa ni sunna. Tumeelewana? Haya. Mara nyingine kuna mtu anakuja anakuambia bwana zote
matendo yote ya udhu ni faradhi yote, kwanza kusukutua, kuosha mikono, kutia maji puani, kupiga mswaki, akwambia zote hizi nini ni faradhi. Hukumu yake ni haina nini. Lakini yule atakayekwambia kuwa zote ni sunna, udhu usihi, maana yake kwambia zote ni sunna, maana yake pia kuosha uso yeye anaitakidi sunna, haisi waka. Haya, akwambie baadhi ni sunna, baadhi ni faradhi, lakini hajatofautisha. Hapa sasa ndo maulama yeye akwambia bwana, mimi najua kuna ambazo ni sunna, kuna ambazo ni faradhi, lakini sijui zipi nzipi. Hukumu yake ni tutakwambia. Ibn Hajar akwambia udhu wake umeswihi, kwa sababu sisi tumesema katika masharti ya udhu ni asitakidi faradhi moja kuwa ni faradhi specific, yani faradhi hii, faradhi khas, akakwambia hii ni sunna. Sasa huyu mwenye kuwa hajui, hawezi kutofautisha, huyu alhamdulillah, huyu hajachagua moja kuwa ni sunna, ndio imekwisha. Huyu ni Ibn Hajar, lakini ile al-Imam ar-Ramli akwambia la, si hivyo bwana, si sahihi. Na wataja sana hapa, maana lazima tuzoee, na lazima tupenuke mabongo kidogo. Na masala haya na hakika mimi nimeeleza kwenye safina, lakini kwenye safina sikueleza nyinyi khilafu hii, khilafu hii sikueleza kwenye safina. Sasa ndio naeleza khilafu. Al-Imam ar-Ramli akwambia ikiwa yule mtu ametumia muda fulani wa kujisomesha fiqh, ule muda ambao ametumia katika kusomesha fiqh ni muda ambao angeweza kutofautisha baina ya faradhi na sunna, basi mtu kama yule ikiwa anaitakidi kitendo fulani, yani au anajua baadhi ni sunna baadhi ni faradhi, lakini hajaweza kufanya nini kutofautisha, udhu wake hausihi, kwa sababu ule muda aliotumia kusoma angefaa kufanya nini, kujua, angeweza kutofautisha. Sasa ikiwa hawezi, udhu wake hausihi. Lakini ikiwa mtu maskini hajasoma fiqh, hajasoma fiqh kwa muda ambao angeweza kutofautisha, kwamba yule haina. Na hapa nimetaja hii khilafu kwa lengo, hakika khilafu kama hii mara nyingi utajua kwa wanafunzi sana, wale ambao wanafunzi kutoka chini. Kwa sababu gani nimetaja hii khilafu? Nimetaja ili tutanabahi, tujue mtu akianza kusoma kwanza anaanza na yale mambo ya muhimu zaidi. Maana utumie miezi mitatu wewe kwenda kusoma, kisha urudi na bado hujui kuswali, umeharibu sana. Utumie miezi mitatu, ama nitaweka wazi kabisa, utoke siku 40. Wallahi nawaambia mimi, ndio itikadi yangu, mtu atoke siku 40 na watu watablighi, ende hizo siku 40 na arudi bado hajui kutawadha na hajui kuswali. Mtu kama huyo ajue ametupa zile siku 40. Siwezi kukudanganya, maana ataulizwa siku ya kiyama, vipi yake umeweka siku kabisa hizi ni kwa ajili ya Mungu, utoke uende kule useme waamka qiyamul layl wa swali qiyamul layl, lakini swala haisihi. Sasa umefanya nini? Ni jambo ambalo lazima wakumbuka. Tukianza madarasa niliwaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mtu akiswali akamwambia swali tena, wewe hujafanya nini? Kwa hivyo mtu aswali qiyamul layl atakaposwali, lakini ikiwa haswali inavyostahiki ajue ile swala haisihi. Na alhamdulillah sisi ni watu ambao tupewa fursa sana, toka siku 3 kila mwezi, toka siku 40 kila mwaka. Yake ukitoka siku 40 waweza kusoma sana, waweza kusoma sana siku 40, usome mambo ya faradhi tu, urudi wewe una raha sana. Faradhi zako unafanya nini? Unafanya sawa sawa, swala zako unafanya sawa sawa, udhu wako unafanya sawa sawa. Sasa mtu, haya ndio mambo afaa kuanza nayo, sio mambo umeanza tu kidogo bid'a ile bwana, wale watu wa bid'a, wale watu wa haramu, sijui wale makhurafi, sijui wale mawahabi, sijui umekwenda kutupa time yako. Wallahi tena umekhiniwa, umedanganywa. Siwezi kudanganya wewe, uanze na yale mambo ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu kuyajua. Mambo ambayo ni muhimu kila Muislamu kuyajua ni nguzo za imani, nguzo za Uislamu na akhlaqi zako. Ihsani, ujue namna ya kutoa kibri kwenye moyo, ujue namna ya kutoa chuki, ujue namna ya kutoa hasadi. Haya mambo ni lazima. Haya ndio mambo mtu aanze na nguzo za imani. Ujue etoaje sifa za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ujue maelezo ya mtume na malaika, baadhi yao wale malaika 10 wajue, mitume 25 wajue kwa majina, na ujue vitabu na ujue nini siku ya kiyama na mambo yatakayotokea siku ya kiyama, na ujue wajibu wa kuamini qadar. Basi hapa ni kwenye imani. Kisha uje kwenye nguzo za Uislamu, ujue namna ya kuswali, namna ya kufunga. Ikiwa huna pesa, huna haja ya kujua mambo ya zaka,
Ikiwa huna pesa za kwenda hija ama hupangi kwenda hija kwa sasa, huna uwezo, pia huna haja ya kujua hija sasa. Ukitaka kwenda ndo ukimaliza hapo sasa, haya ujifundishe mambo ya akhlaq, namna ya kutoa riya kwenye moyo, namna ya kutoa kibri, namna mambo kama haya. Ndo mambo ya wajibu, haya ndo mambo ambayo jamii inahitaji zaidi. Kwa mwanadamu angalie zile ni priorities zako, aulawiyati zako, priorities zako. Wewe akili yako umeweka wapi kwanza? Maana yake mimi nitakwenda kuulizwa siku ya kiyama, labda nitakufa kesho kutwa. Nikifa kesho kutwa nitamwambia Mungu nini? Ya Rabbi, mimi nilikuwa nina uwezo wa kusoma lakini sikusoma. Ama nilikwenda kusoma, Mungu atakwambia sasa unakwenda kusoma hii na kuna ulikuwa umejaa kibri labda kwenye moyo wako, mbona hujaenda kutoa kibri? Siku hiyo wale watuambia siku hiyo majuto hayafaidishi. Ile ni siku majuto hayafaidishi. Haifaidishi pesa, haifaidishi watoto na majuto pia haifaidishi. Siku hiyo ya kiyama. Kwa hivyo afadhali mtu ajute hapa duniani, atumie muda wake vizuri na apange malengo yake sawa sawa. Kisha asema Sheikh wal tahuri, inshallah tutaendelea kutoka hapa inshallah. Amiri kidogo na shughuli. Au tukome hapa, tuendelea kesho inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.